Sio mtu mzuri, ashe kuoaga na wake zaidi ya mara mbili, wanakufa, na anakufa baada ya kila mwanamke kujua mambo yake. Kwa sababu pale mwanadamu tunapokaa kuna chumba kimoja ambacho hicho chumba huwa hahitaji mtu yote akifungue. Na ingii mtu yote zaidi ya yeye, naye mwenyewe muda wake wa kuingia saa 9 saa 7 usiku. Yaani hataki kabisa kile chumba kiguse. Vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu, kama kawaida tunakuletea ladha tofauti tofauti, na siku ya leo tupo na mlemba ambaye ana kisa kizito, ana mkasa mzito. Unaambiwa katika utafutaji lazima ukutane na changamoto, na changamoto ambaye amekutana naye mlemba huyu ni kwamba ni changamoto kubwa, na ni changamoto ambayo hadi sasa hivi imenifanya mimi nikaweza kumleta hapa mbele yenu muweze kushuhudia ni nini ambacho kilimkuta, na pia ameamua kushare na nyinyi ili mjifunze na pia muweze kufahamu kwamba kwenye maisha kuna vitu vingi binadamu wanapitia. Dada, mambo vipi? Poa. Kwema? Kwema. Pole sana. Nishapoa. Naona baada ya kunisimulia story yako ni kwamba kweli umepitia mkasa mzito. Nikupe pole kwa mara nyingine. Nishapoa. Okay, twende moja kwa moja. Kwa majina naitwa nani, na ilikuwaje kwaje tukafika sehemu zile ambazo changamoto kama hiyo? Kwa majina naitwa Najma. Tu Najma. Okay. Tuendelee, ilikuwaje kwaje? Mimi ni yani nilibahatika kuolewa na mwanaume ambaye ni Freemason pasipo kujua. Ulibahatika kuolewa na mwanaume ambaye ni Freemason pasipo kujua? Baadaye nikaja nikajua ikanilazimu niolewe naye. Baadaye ukaja kujua kwamba huyu ni mwanaume Freemason? Nikakubali matokeo. Kuishi nayo vile vile. Okay, tuanzie mwisho, tuanzie mwanzo, ilikuwaje kwaje hadi ukajikuta umeolewa na mwanaume ambaye ni Freemason? Na baadaye ukajua, ulijua vipi? Mimi mara kwanza nilikuwa naishi kijijini mkoani kabisa Singida. Nikaja katika jirani kijijini, ile kijiji cha pili nilikuwa na rafiki yangu. Rafiki yangu alibahatika kupata kazi Dar es Salaam. Alipata Dar es Salaam kazi, akafanya kana maisha mazuri. Baadaye akaja kijijini, kwa sababu rafiki yangu kila kija akitoka mjini akija lazima anakuja kusalimia vijijini wenzie, majirani nini. Katika siku ya mwisho kuja katika kupiga piga story, akaniambia kwamba kule kuna kazi mjini, kwa hiyo kama nahitaji siku atakaoondoka tutaondoka na wote, nijitahidi niongee na ndugu zangu niwafahamishe. Nikamwambia sawa, nikaongea na ndugu zangu. Imefika siku ya yeye kuja da, tukaja wote da. Fika da, akanipeleka mpaka kwa bosi wake. Fika kwa bosi wake, ndio mwanaume alionioaga mimi. Fika kule nikaa nafanya kazi za ndani. Unafanya kazi za ndani baada ya kwenda kwa mwanaume ambaye huyo huyo ndo aliyokuoa? Nikaa nafanya kazi za ndani, na alikuwa ana hela, maisha ni mazuri, umeona. Kafanya kazi pale, baadaye mwisho wa siku kadri ninavyozidi kukaa pale kufanya kazi, kuna mambo ambayo nakuwa nakutana nayo siyaelewi, umeona. Nikaja kupata tetesi kwa watu kwamba ile nyumba, yule mwanaume sio mtu mzuri, ashe kuoaga na wake zaidi ya mara mbili, wanakufa, na anakufa baada ya kila mwanamke kujua mambo yake. Kwa sababu pale mwanadamu tunapokaa kuna chumba kimoja ambacho hicho chumba huwa hahitaji mtu yote akifungue. Na ingii mtu yote zaidi ya yeye, naye mwenyewe muda wake wa kuingia saa 9 saa 7 usiku. Yaani hataki kabisa kile chumba kiguse. Mwanamke ambaye mimi nilimkuta naye hapa mpaka akafariki, naye alikufa baada ya kujueni, baada ya kugundua kile chumba kina nini. Ukifahamu tu siri ya chumba kile ambacho hakifunguliwi na mtu yoyote, wewe umekwisha. Kwa sababu anakuwa anaona kama ushajua siri zake nyingi, afu ukishajua siri zake na maana siri zake zitavuja. Afu zinavozidi kuvuja kule katika mambo ya Freemason, anaonekana yeye ndo kavujisha siri. Anaweza akapewa adhabu. Ili kujinusuru lazima kupoteza. Lazima akuwe anajua zikivuja kule katika watu wake watajua yeye ndo kavujisha siri. Umetoa ilivyo. Baadaye yule mwanamke katika kuishi naye pale kwao kama bosi wangu, akawa anamchunguza sana mwanaume wake kuhusu kile chumba. Anamchunguza na yeye ingawa ni mke wake ajaye kufanya kujua mule hakuna nini. Sasa ilifika kipindi siku mume wake kalala,
akatoka nje akazuga na kuja kumwangalia mwanae kwamba anamwambia mume wake tusiwaamini wafanyakazi kuwalaza na watoto. Ngoja nikamwangalie mtoto, maana mimi nalala na mtoto wake. Kubidi azuge kwa anakuja kwangu kuniangalia, kaingia chumba kile, kufungua, fungua hana, fungua na mwenyewe. Basi akalala. Mwisho wa siku na mimi nimekaa siku mbili ya tatu ya nne nikawa nielewa na kujua kile chumba kina nini. Naye anakuja nafungua kile chumba. Pia funguo sina. Kwa hiyo mlikuwa mnaingiaje kwenye hicho chumba? Yaani mlikuwa mnataka kufungua kati funguo hamna. Mlikuwa najua labda kitafunguka chenyewe. Tunajua kinafungwa lakini labda sio na funguo, ila mtu ahitaji tu mtu afaje aingie kile chumba. Baadaye mwisho wa siku mwanamke wake akabahatika kupata funguo, mwanaume wake alipoweka na likalili akachukua ile funguo yake akaendaga akachongesha akawa nao akiba. Akakaa siku mume wake kaenda kazini akaja akafungua kile chumba. Katika kufungua akakuta mavazi ya wale wanaovaa tu wa filmaso. Mashati marefu meusi yana misalaba. Manguo meusi meusi, shale za misalaba, ni vitu vya kutishatisha. Basi alivyokuta pete, mapete kwa mapete, macheni, yani vitu vya kutishatisha ni. Afu ukikuta mapete ni yale ya thamani ya gharama kama dhahabu si dhahabu. Na mapete huwa anavaa, hujawahi kumuona akivaa? Labda ukashtuka kwamba da hizi pete hizi nazo ni moja ishara ambayo ulikuwa na unaweka moyoni kwamba huenda kuna kitu ambacho kinaendelea kwa huyu jamaa. Hajawahi kuvaa. Ila katika gari lake nishie kukuta, kuna siku aliniambia hivi twende tukachukue shopping ya vitu vya nyumbani, mchele nini. Katika kwenda niliviona katika gari lake pale mbele, lakini alivyoona mimi nimeona, baadaye aliniagiza ili nikaombe change ili kusudi ahamishwe. Bila nilivyorudi nakuta ile pete sikiona. Mara ya kwanza nilivyoiona ile pete nilishangaa, ni pete aina gani? Sijawahi kuona pete kama hiyo. Nilivyorudi ili niangalie vizuri ile pete nakuta ishatolewa, sikutaka tena kumuuliza. Baada hapo sijawahi kumuona na sijawahi kupanda gari lake tena, akinituma hajawahi kunipeleka kwenye gari lake wala nini. Alibatika tu mwanamke wake akaja akaona mule ndani vitu nini. Sasa alivyokuja kuona ni mchana akaogopa. Kuogopa akaja akaniambia, kwambia kila kitu kwamba nimeingia kwenye kile chumba cha siri ambacho hakuna mtu yote ambaye anaingia tofauti na mume wake. Ananiambia alinishikisha kwa sababu mimi yule dada nilikuwa naishi naye vizuri. Nilikuwa naishi naye kama ndugu yangu kwa sababu hatujua kutofautiana, ingawa nifanya kazi lakini kwa watu wengine wanahisi kama ndugu jinsi nilivyokuwa naishi naye. Kwa hiyo tulikuwa tunasaidiana mambo, yani tunaambizana baadhi ya shida zetu, tunasaidiana. Baadaye akaja kunielezea nilikuwa nahitaji kujua kile chumba mume wangu kila siku hataki mtu aingie, na yeye anaingia usiku wa manane. Kina nini? Nilibahatika kuchongesha funguo huu hapa, nimefungua nilichokiona. Yaani ni manguo ya meusi ya mikono mirefu yenye misalaba meupe. Yaani ni nguo kama za kifilmaso. Unaona, na chumba ukiingia mwanzo unasikia sauti zinapiga kwenye masikio. Unaona. Kwa mimi sijaelewa mume wangu kwa nini yupo hivyo. Nitajaribu kukaa naye kumuuliza. Mimi nikamwambia kama mtu chumba chake cha siri, wewe unapomwambia kitakuja kuletea matatizo. Akasema hapana, mimi yule ni mume wangu. Nitajaribu kuongea naye, nitaanza naye mbali. Baada mimi nikaa nimemshauri usijaribu kumwambia, lakini akashindwa kukaa na kitu mmoja, akamuuliza mume wake. Mume wake kazini alimuuliza, alimwambia kumbe kile chumba kina vitu kama vile, kwa nini unafungia tusiingie? Kwani shida ni nini? Na zile nguo sijawahi kuziona. Umeona? Ni nguo za maajabu tu, yani zenye msalaba meupe afu meusi. Na unavaga wapi? Afu mbona kama nguo za kifilmaso, na maana mume wangu wa filmaso. Mwanaume alivyoulizwa vile na mke wake alipanic. Yaani hata kile swala tuzungumzie. Kwa nini tunazungumzia swala kama ile? Na kwa nini ufungue kule? Na ulikuwa unataka nini? Kile chumba hajawahi kuingia mwanamke hata siku moja. Wewe kwa nini uingie? Mbona basi mwanaume baada hapo ukawa sasa nini kawa hamna? Yaani ule ukaribu na mke wake ukawa ushaisha, mazoea usiliasi, ikaanza migogoro kwa nini aingie kile chumba. Ndani akawa hataki kulala na yeye chumbani, anamwambia asilale mule, ni kwa nini kajua. Baada ya dakika za mwishoni mwanamke akaja akawa anaumwa.
tukimwambia mwanamke wako ana nanili dada anaumwa. Ah, mimi sijui, yani akawa mtu ambaye ajali. Mpaka baadaye mwisho wa siku akaja akafariki, alipofariki akaniambia nisiseme kwa watu. Hata kipindi anaumwa alikuwa ananiambia nisiseme kwa watu kama anaumwa. Tunamuuguza kimya kimya mpaka anakuja anafariki. Akasema tusiseme. Akaja akamzika mwenyewe. Ndugu zake wakipiga simu anasema mke wangu yupo ila kasafiri kaenda kwetu kwa mambo kwa yule mwanaume. Sawa, lakini mbona tu kwenye simu hatumpati? Anaambia niacheni wasiwasi, simu ana, aliondoka simu ana. Ndugu zake akasema lakini mtoto wetu hata kama ameondoka angechukua hata simu ya mtu wa karibu atupigie. Akasema nyoo ndio ni wasiwasi. Basi yule mwanaume naye kwao anavodai kwamba yule mwanamke wake kafa. Ndugu zake yeye akamwambia kama yule mwanamke kafa. Akaambia mbona hujatuambia tuje kwenye msiba? Akasema hamna, nimezika wenyewe, kweni na amani. Baadaye mwisho wa siku mimi nilivyoona mama ndo kama hayo, ni mtu ambaye naishi naye ni toka yule mwanamke wake ajue ni mtu mwenye lungumu. Nikataka kuondoka, nikaambia mimi kazi basi, nahitaji kurudi nyumbani. Nikawa sasa ndo kama ndo kifungo changu, siruhusiwi kutoka nje, siruhusiwi kwa nani yule alionitafutia kazi. Siruhusiwi, yani akakataa, akaniambia masharti, nikitaka mimi niende kwetu. Nikubali mimi kuolewa na yeye. Kuolewa na baba mwenye nyumba. Na bosi wako. Nikubali kuolewa na yeye ndio mimi nitaenda nyumbani. Kwa hiyo bila kuolewa na yeye siwezi. Nitakaa pale pale na nitakapoolewa na yeye niwe msiri, jifunze kuwa mkimya. Endapo utakavujishwa siri na mimi nitakufa kama yule mke wake. Ikanibidi mimi nikubali kuolewa kutokana na usalama wangu, kukubali.